Kamishna wa kaunti ya Trans Nzoia Sam Ojwang ametoa onyo kali kwa walaghai wa mashamba wanaotumia stakabadhi gushi katika kaunti hiyo, akiwataka wakazi waliolaghaiwa kutoa taarifa kwa vyombo vya usalama. Document zote ambazo zinasambazwa katika town hii na ama kaunti hii eti kwamba ati shamba hiyo 1122 kule Kiboroa ambao ni ndani ya Trans Nzoia East ni fake, ni null and void. Kwa hivyo hakuna shamba ambao yuko huko LR number 1122 ambao inagawiwa mutu. Yadaiwa kwamba wengi wa wakazi wamepoteza fedha zao kwa matapeli wanaoahidi kuwapa sehemu kwenye shamba hilo la Kiboroa linalopatikana Trans Nzoia Mashariki. Mwanachama wa kamati maalum ya mashamba kaunti ya Trans Nzoia, Christine Tangule, amejitenga na barua gushi za umiliki zinazodaiwa kuandikwa na walaghai hao. The government, we want to distance ourselves with that because for that to happen, lazima mkubwa wa kaunti ambaye ndio governor ajue, na pia ofisi yangu ambaye ninawakilisha governor lazima nijue, na pia chief officer wangu. Hiyo sahihi ambayo imewekwa sio sahihi ya chief officer wangu, wala sio sahihi yangu, wala sio ya excellence the governor. Kwa hivyo hayo makaratasi tunataka kufuatilia, tujue ni kina nani walikuwa wamefanya hiyo kazi ambayo ni ya utapeli. Aidha, wito umetolewa kwa viongozi kuingilia kati na kushughulikia maslahi ya maskota wanaoishi kwenye shamba hilo la Kiboroa. Tumekuwa tukisumbuka sana mtu wa Kiboroa skota akikufa, tunaomba mali hata kusikwa peke yake. Hata mali ya kufuka ng'ombe hakuna. Sisi tunaendelea kuomba ya kwamba serikali kuu, tunaona mkiopatia squatters wengine mashamba. Ni nini ngumu kupatia Kiboroa squatters ambao wanaishi saboti pia kupewa shamba kama hiyo? Kuna watu wametumia majina ya Kiboroa na wame registered with the social services ya kwamba they are the people who are living in Kiboroa. Ya kwamba those groups should be investigated, and I'm requesting that all those groups should be registered ili sajira to diffuse confusion in the county. Mimi naimiza watu wetu nyumbani huko, watu wa Kiboroa, hiyo shamba ipeanwe, hiyo shamba ni ya forest, lakini county commissioner amesema kuna list wanaangalia na wale watu watakuwa settled ambao majina yao ilikuwa imechukuliwa na sio watu wengine wa nje kutoka mahali. Wole Sanjala, habari za CGN na Trans Nzoia.